Shese, bana mambo vipi, ujambo na karibu Wamede kitu chako bora, jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako bora just Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, like pia unapata notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakulaisha sana unapata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Baba Media kwa wakati. Jesse bana, moja studio ambazo zinaendelea kumegelea hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzungumza mjadala mingi sana. Hii ni baada ya taarifa kuenea kwa mtandao wa kijamii, hii ni baada ya mkuu wa mkoa wa Arusha bwana mkubwa Po Christian Makonda bwana kupotea takriban wiki mbili kwenye mitandao ya kijamii, na maneno kuwa mengi sana na kuenea kwa tetesi kwamba huenda Po Makonda labda amefariki, lakini kuenea kwa tetesi kwamba huenda Po Makonda bwana anaumwa. Hii ni baada ya tetesi ambazo zimeenea kwamba amelishwa sumu kwenye chakula ambacho alikula. Na ikumbuke kwamba kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kumevujishwa kwa klipu ambayo ameongea Po Makonda mwenyewe kuzungumza kusema kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakitumiwa kupewa zaidi ya shilingi milioni 6 ili waweze kupoteza uhai wa Po Makonda, na Po Makonda aliweka wazi kusema kwamba yeye hawezi kufa kwa wakati ambao binadamu wanataka, ila yeye atakufa kwa wakati wa Mungu. Na hiyo ilikuwa ni klipu ya mwisho ambayo Po Makonda alizungumza, na tokea hapo bwana hatukuona Po Makonda akifanya zile ziara zake ambazo amekuwa akizifanya siku zote, lakini pia hatukuona Po Makonda akizungumza chochote kwenye mitandao ya jamii, lakini pia hatukuona Po Makonda akiposti chochote kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni takribani wiki mbili hivi sasa Po Makonda amepotea, na maneno kuwa mengi sana kwa mtandao wa jamii, kwa baadhi ya wakazi wa Arusha kusema kwamba kutaka kuelewa Po Makonda yuko wapi, kutaka kuelewa ukweli kuhusu mkuu wa mkoa wao Po Makonda. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya jamii. Watu mbalimbali mashuhuri, watu wakubwa ambao wamekuwa wakizungumza juu ya masuala ya kisiasa, ikiwemo mzee mzima Kigogo bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram Kigogo ameandika caption ambayo imeonekana kwamba kama vile kuwasanua watu, kuonekana kwamba kama vile Po Makonda vile amefariki, lakini kuzungumza kusema kwamba Po Makonda alipewa sumu, mpaka kufika mbali zaidi Kigogo kuzungumza kusema kwamba anamtaka muimba nyimbo ambazo zinadili na masuala ya huzuni aanze kuingia studio aweze kurekodi nyimbo kwa ajili ya Po Makonda, kwa kwamba Po Makonda muda wote na saa yote unaweza kusikia lolote. Ni kauli ambayo alizungumza mzee mzima Kigogo kupitia ukurasa wake wa Instagram juu yake ambacho kimekuwa kiendelea kutrend kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Sasa baada maneno kuwa mengi na kutoelewa kwamba nini kinaendelea kuhusu Po Makonda, na wengi kutaka kuelewa kwamba kuna nini ambacho kimemkuta Po Makonda, wengi kuzungumza kusema kwamba Po Makonda yuko South Africa, Po Makonda yupo huko katika swazima la kujipatia amini huduma ya kiafya, kwa maana kwamba alipewa sumu na mambo kuwa mengi sana. Sasa kuna moja ya media ambayo imeandika kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao wa jamii na kusema kwamba Po Makonda yupo mzima, na wale ambao wamekuwa wakiteseka juu ya hizi tetesi kwa mtandao wa jamii, na wale ambao wamekuwa wakiteseka juu ya kutaka kuelewa afya ya Po Makonda juu ya hizi taarifa ambazo zimeenea kwa mtandao wa jamii, hii media bwana imezungumza kusema kwamba Po Makonda ni mzima wa afya, yuko huko South Africa na anaendelea kufanya ziara zake, na muda sahihi utakapokuwa umefika juu ya yeye Po Makonda kuzungumza juu hiki ambacho kimetokea takriban wiki mbili, atazungumza na kila mtu ataelewa ukweli nini ambacho kimekuwa kikiendelea. Kwa hiyo Watanzania waondoe hofu, watu wa Arusha waondoe hofu, wawe na amani kwamba Po Makonda yu mzima na lakini yupo huko kwenye ziara yake ambayo amekwenda kuifanya, ambapo atarudi hivi punde na kuja kuzungumza nini ambacho kimetokea. Lakini kwa mtu mzito kama Po Makonda hawezi kupotea kizembe juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya jamii. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, kwenye media kidogo watu wamepata college na kusema kwamba wanakaa kusubiri kuona nini ambacho atazungumza mkuu wa mkoa wao, especially watu kutoka Arusha, na kusema kwamba kama Po Makonda afya yake ipo vizuri, kama Po Makonda ipo sehemu, yupo kimya, ametulia kutengeneza mazingira kutaka kuangalia haya ambayo yanaendelea, na atakuja kuzungumza kile ambacho kimemtokea, basi watu wote wamekaa kutaka kusubiri Po Makonda arudi ili aweze kuzungumza kile ambacho kimetokea kwa upande wake. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa jamii juu ya hizi rumors ambazo zimekuwa zikitrendi takribani wiki moja hivi sasa kwa mtandao wa jamii, kila mtu akizungumza lake kuhusu Po Makonda. Lakini baadhi ya mashabiki na wananchi ambao wamekuwa wakimfuatilia Po Makonda wamesema kwamba hii sio kawaida ya Po Makonda kuwa kimya namna hii. Kwa hii media ambayo imezungumza huenda kalaba, wamezungumza kusema kwamba wanataka tu kuwapa faraja, wanataka kuwapa ile courage ili waamini kwamba Po Makonda yupo, lakini ukweli ni kwamba mioyo yao bado ina hofu, mioyo yao bado ina simanzi kutaka kuelewa ndani zaidi juu ya hiki ambacho kinaendelea, na kusema kwamba mamlaka husika ambayo
ambayo inadili na masuala ya kuwazungumzia viongozi, basi ingezungumza lolote kuhusiana na Paul Makonda ili waelewe ya kwamba yuko wapi. Lakini kwa media kwa hiki ambacho kimezungumza, wapo ambao wanaamini juu hiki ambacho kimezungumzwa kupitia media, lakini wapo ambao hawaamini juu hiki ambacho kimezungumzwa kupitia hii media, kutaka kuamini kwamba kile ambacho kinazungumzwa juu ya Paul Makonda kwamba yupo hoi, kwa maana kwamba anaumwa kutokana na sumu ambayo amepewa, kutokana na hiki ambacho kinasadikika kwamba kuna sumu ambayo amepewa na moja mbunge huko Arusha. Hiko ndicho ambacho anakiamini, kwa sababu Tanzania yetu bwana imejawa na vile ambavyo watu wanavizungumza sana kwa jamii, ndivyo ambavyo wao wanaviamini kuliko kile ambacho kinazungumzwa kwa uchache. Kwa hiyo kulingana na yale ambayo amekuwa akizungumza sana kwa jamii kuhusu hali ya afya ya Paul Makonda, kusema kwamba amepewa sumu, hiko ndicho ambacho kina sound zaidi kwenye akili zao. Wanashindwa kuelewa kwamba hata hiki ambacho kimezungumzwa na media kusema kwamba uende kwa labda Paul Makonda yupo huko ametulia, kwa maana kwamba kuna ziara ambayo ameenda kuifanya huko South Africa, bado hawaamini juu hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrendi na kuleta vuta ni kuvuta kwa mda wa jamii juu hiki ambacho kinaendelea. Lakini mpaka hivi sasa bana, hakuna anayejua hali ya afya ya Paul Makonda, lakini pia hakuna anayejua Paul Makonda yuko wapi, bali kumekuwa tunafununa tetesi ambazo zinaendelea kwa mda wa jamii, wengine kidai kwamba Paul Makonda amefariki, lakini wengine kidai kwamba Paul Makonda yuko South Africa akipambania uhai wake, kwa maana kwamba anaumwa kulingana na sumu ambayo amepewa kupitia kwenye chakula ambacho amekula, na ni tetesi tunafununa ambazo zinaendelea. Lakini juu ya media ambayo imezungumza kusema kwamba Paul Makonda ni mzima, imeonekana kwamba bado watu kama vile media imetengeneza ile courage kwa watu, lakini bado watu Arusha bado wana hofu kutaka kuelewa amini kiongozi wao yuko wapi mpaka hivi sasa. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya hiki. Lakini sisi kama Bao Media tunaomba Watanzania, tunaomba watu wa Arusha waendelee kusubiri, waendelee kumomba Mungu, waendelee kumombea kiongozi wao mpaka pale ambapo ukweli halisi utakapokuwa umewekwa wazi. Sio watu wa kuvujisha taarifa ambazo hawaelewi nini ambacho kinaendelea, wasio watu wa kuvujisha uvumi ambao bado hawajauelewa ule ukweli ambao unaendelea. Kwa hiyo wakae tu kwa kutulia, mamlaka husika ambayo inasimamia juu ya mambo itazungumza kuhusiana na hali ya afya ya Paul Makonda, lakini pia itazungumza kuhusiana na ukweli kuhusu Paul Makonda yuko wapi wakati utakapokuwa umefika, kwa sababu tunaamini viongozi wetu, tunaamini taasisi zetu za hapa Tanzania ni taasisi ambazo huwa zinasema ukweli. Kwa hiyo muda sahihi utakapofika, ni swala la muda tu, wakae wasubiri. Utakapofika muda sahihi, kila mtu atapewa ukweli juu hiki ambacho kinaendelea kumuhusu kiongozi Paul Makonda, kwa maana kwamba Paul Makonda tunamwamini ni jemedari, Paul Makonda tunaamini kwamba ni kiongozi ambaye hawezi kuteteleka juu hiki ambacho kimekuwa kitrend kwenye mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kiukweli kina trend na kuendelea kuzua mjadala mingi sana. Kwa hiyo sisi kama Bao Media tunaendelea kuasisitiza Tanzania kama nilivyokuambia hapo kwamba waendelee kuvuta subira, waendelee kumomba Mungu. Swala la muda tu, ukweli wote kuhusu Paul Makonda utawekwa wazi na kila mtu ataelewa kuhusu afya ya Paul Makonda na Paul Makonda yuko wapi muda sahihi utakapofika. Ni kitu ambacho tunakuomba uendelee kusalia nasi kwa kubonyeza neno lika subscribe kwenye channel yetu, maana tunazidi kusogezea hii habari kumhusu Paul Makonda kadri itakavyokuwa inafikia hapa mezani kwetu. I hope mmeenjoy mtafikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kali ambayo kuna trend hapa Bao Media, ambayo tunaomba tu nikuendelee kusikiliza nasi bwana kwa kubonyeza neno lika subscribe, pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakuwa rahisi sana kupata fursa zetu zote ambazo kuna trend hapa Bao Media kwa wakati. Baki nasi for more update.